Kapteni mchanga mwenye glovu nyeusi na miwani ya kivita alijitokeza kama radi ya ghafla, na sasa ni mwanga wa matumaini kwa wengi Afrika. Ni Kapteni Ibrahim Traore, rais wa mpito wa Burkina Faso aliyeingia madarakani kwa njia ya mapinduzi mwaka 2022. Kapteni Ibrahim Traore ndiye rais mwenye umri mdogo zaidi duniani, akiwa na umri wa miaka 35 wakati anapindua serikali ya Paul Henri Damiba mwaka 2022. Kwa sasa ana umri wa miaka 37. Umri wake umemfanya kuwa kivutio kwa vijana wa Afrika, wakimuona kama ishara ya kizazi kipya cha viongozi wanaochukua hatua badala ya maneno. Licha ya njia aliyoingia madarakani, Kapteni Traore ameonyesha kuwa mapinduzi yake hayakuwa ya risasi tu, bali ya kifikra. Leo anatajwa kuwa kiongozi mwenye ushawishi unaokuwa kwa haraka barani Afrika. Anapojitokeza hadharani, huvaa glovu nyeusi na miwani ya jua, muonekano unaozua maswali, lakini kwa wengi ni ishara ya kujitenga na viongozi wa kawaida. Anaonekana kama kamanda wa mapambano dhidi ya ukoloni mamboleo. Glovu pia huashiria tahadhari na nidhamu ya kijeshi, na kwa wafuasi wake hilo ni ishara ya uongozi wa udhabiti. Huvaa sare za kijeshi kila mara, akionyesha kuwa bado yuko mstari wa mbele na askari wake, akijitambulisha kama kamanda wa wananchi. Alianzisha kiwanda cha kwanza cha kusafisha dhahabu nchini Burkina Faso, akizuia kampuni za kigeni kunufaika peke yao. Aliagiza asilimia kubwa ya mapato kutoka kwa dhahabu na madini mengine yabaki ndani ya nchi. Amepambana na kampuni za kigeni zilizokuwa zikihodhi sekta hiyo. Uamuzi huu umeongeza imani ya wananchi kuwa utajiri wa taifa utafaidi raia. Ameongeza mishahara ya wanajeshi na kutoa vifaa vipya. Aliunda jeshi la kujitolea, Volunteers pour la Défense de la Patrie, yani VDP, lenye maelfu ya vijana waliosajiliwa kwa hiari kusaidia jeshi rasmi. Wananchi wengi huona hatua hii kama suluhisho la ndani badala ya kutegemea msaada wa mataifa ya nje. Ibrahim Traore amelenga kuanzisha mitaala itakayoweka uzalendo na historia ya Afrika mbele. Anataka vijana Burkina Faso wajifunze kuhusu mashujaa wao kama vile Thomas Sankara na Patrice Lumumba badala ya historia ya ukoloni tu. Pia ameisisitiza umuhimu wa elimu kwa vijana na kuomba msaada wa Urusi katika kutoa mafunzo ya kiufundi na kitaaluma. Ameimarisha ushirikiano na Urusi, China na mataifa ya Asia. Ameahidi kujenga viwanda vya kilimo, kuanzisha usindikaji wa mazao na kuongeza uzalishaji wa ndani, hatua zinazolenga kupunguza utegemezi wa bidhaa kutoka Ulaya. Katika kilimo, amealika wawekezaji wa Urusi kujenga viwanda vya kuchakata mazao kama vile korosho na maembe ili kuongeza thamani ya mazao ya ndani. Je, Kapteni Traore ni kiongozi wa mpito pekee au ndiye mwanzo wa kizazi kipya cha viongozi wa Afrika, viongozi wa vitendo si maneno? Na je, Afrika iko tayari kumkubali kijana aliyechagua kuvaa glovu badala ya tai na kujivika vita vya ukweli vya ukombozi?